one-on-one with the Kenya Retired Athletes Welfare Association. One of the administrators, this is the general secretary, the lady who have been running also 100 meters, a champion lady, and today she's also among the team are going to take over Athletics Kenya very soon as the court, the last order they are expecting from today, since the Athletics Kenya, the expiration was yesterday in the midnight. Please, madam, unaweza kueleza wananchi wa Kenya, mipangilio gani mko nayo? So far, mko Nyayo Stadium, unaweza kutupea habari kamili. Ya kwanza na washukuru nyote, wenye mnao tuangalia saa hii. Tukuna mazuri ya kuambia nyinyi, tunaenda kuingia kwa ofisi yetu ya Athletics Kenya. Kama mnavyo tuona saa hii, tunangojea wezetu kutoka kaunti tofauti tofauti. Saa hii tukingojea matokeo kutoka kwa koti. Inavyoenda kutangazwa kuanzia saa hii, tukielekea masaa ya saa 8, saa 9 hivi. So tutakuwa na majumuiko ama tutakuwa na mapendekezo, kila mmoja njongee karibu, apate kuwa na sisi. Tuwe sisi wote tuko na furaha ya kwenda kuingia kwa ofisi. Tukiingia kwa ofisi hakutakuwa na matatizo yoyote. Tutakuwa wenye riadha tukiwa sisi zote, tutakuwa wenye habari kamili, hakutakuwa na uchochezi wa wanariadha ama yeyote sport yeyote kutoka nchini yetu ya Kenya. Je, unaweza kutueleza maana mikakati ya Kipkeino Classic inakuja karibuni? Mko na shida na hiyo administration ambayo tayari ishapangwa na Athletics Kenya? Sisi hatuna shida na hiyo mikakati yenye inapangwa kwa saa hii, tuko sawa nayo. Okay. Basi shukran moja kwa moja na idara hii ya Kenya Retired Athletes Welfare Association, jinsi wamejiandaa, wanaongojea ushambulizi na mwisho kutoka katika koti kuwapea direction kabla wajechukua mamlaka. Asante madam. Asante pia.